taarifa sahihi kwenye vyeti vyao vya kuzaliwa, vyeti vya shule, na pale panapoonekana pana makosa tunawashauri kwanza wakarekebishe ndio waje waendelee na zoezi. Lakini pia kulingana na huu msamaha uliotolewa, tumeanza kupokea maombi mbalimbali kwa wateja wetu wakikimbilia ili kuendana na huu muda maalum uliotolewa kwa kibali maalum ili waweze kufanya marekebisho yao ya taarifa. Kwa hiyo changamoto hii ipo kwa wananchi na wanaendelea kushughulikia ili waendane na huu msamaha uliotolewa kwa kipindi hiki kuhusiana na marekebisho ya taarifa. Lakini mbali na hivyo, tunaendelea kufanya usajili wa kila siku kwa wananchi wetu wa Masasi, na watu wanaendelea kujitokeza kwa sababu kwa sasa ndo wanaelewa umuhimu wa vitambulisho vya taifa kutokana na mifumo kusomana. Kwa hiyo uhitaji umekuwa ni mkubwa zaidi, kwa hiyo wananchi wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kufanya usajili ili waweze kupata namba ya NIDA iweze kuwasaidia katika kupata huduma mbalimbali za jamii wanapoenda kupata huduma hizo. Message ili waweze kuja kuchukua vitambulisho vyao, na tukawapa ukomo mpaka kufikia mwezi wa 5 mwaka jana. Namba zao za NIDA tunazifungia wale wote ambao tumechukua vitambulisho vyao vipo kwenye ofisi zetu. Kwa hiyo yoyote ambaye anaona namba yake ya NIDA imefungiwa, anapofanya matumizi na kuona kwamba namba yake ya NIDA imefungiwa, ajue kuwa kitambulisho chake kipo kwenye ofisi za NIDA. Kwa hiyo waendelee kujitokeza kuja kuchukua vitambulisho vyao. Vitambulisho vipo vingi ofisini, hawajaja kuchukua, na utaratibu wa sasa unaoendelea ni kwamba vitambulisho vikitufikia kwenye ofisi zetu za NIDA, tunaendelea kuwatumia message waombaji kwamba wafike kuchukua vitambulisho vyao kwenye ofisi zetu za NIDA.